lakini kijana mabongo anasema wanaokuta wa Yeriko hakuna anayepita. Hebu tuone wako Rubeni Prole mapotea wana mabongo FC kwa mabongo FC mazambi anatendeka pale. Haya sasa twende mama wani FC wale utafuta lango la mabongo FC kwako mwadi mnyama. Haya Mika twende Mika, lango liko wazi Mika, kwako nafasi iko. Mama mabongo FC bado wanatawala mpira, wanaenda kwa kasi kulitafuta lango la mama wani FC. Nao wanasema ndio